Habari. Kama nilivyotambulishwa katika somo la utangulizi, kwa jina naitwa Baldwina Tita Olilki. Nitakuwa na nyie katika somo hili liitwalo kemikali na afya ya mwanamke. Tunatakiwa tujue malengo ya somo hili. Lengo la kwanza ni kuelewa ni kwa nini ni muhimu kuzingatia kemikali na afya ya mwanamke. Lengo la pili ni kujua vyanzo na mifano ya kemikali hatarishi ambayo huathiri afya ya mwanamke. Na lengo la tatu ni kujua njia ambazo kemikali huingia mwili wa mwanamke. Kwa kuanza na lengo la kwanza, ni kwa nini ni muhimu kuzingatia kemikali na afya ya mwanamke? Sababu ya kwanza, miili ya wanawake imetofautiana kimaumbile na miili ya wanaume. Hii ni kwa sababu ya kiwango kikubwa cha mafuta kipatikanacho kwenye miili ya wanawake. Tafiti zinaonyesha kwamba kemikali huvutiwa zaidi na mafuta. Sababu hii huwaweka wanawake katika hatari kubwa ya kuathirika na kemikali kuliko wanaume. Tofauti za kimaumbile huwafanya wanawake kutumia vipodozi mbalimbali vikiwemo vyenye kemikali hatarishi. Sababu ya pili, wanawake wakati wa kipindi cha ujauzito wanakuwa katika hatari kubwa zaidi ya kugusana na kemikali. Hii ni kwa sababu wanawake wakati wa kipindi cha ujauzito wanaongeza kipimo cha kula na kunywa zaidi. Sababu ya tatu ni mabadiliko ya homoni katika mwili wa mwanamke wakati wa hedhi, wakati wa ujauzito na wakati wa kukoma hedhi. Tafiti zinaonyesha kuwa homoni zinazotolewa katika mwili wa mwanamke katika vipindi vitatu vilivyotajwa hapo juu zina mvuto sana wa kemikali. Kwa hiyo mwanamke anapokuwa katika vipindi hivyo huwa katika hatari zaidi ya kuingiwa na kemikali. Sababu ya nne ni tofauti ya kiuchumi na majukumu kati ya wanawake na wanaume. Wanawake wengi wa Afrika ni wamama wa nyumbani. Hakuna tafiti zilizofanyika kuonesha magonjwa yasiyoambukizwa yatokanayo na kazi za nyumbani. Ila wagonjwa wengi wa magonjwa yasiyoambukizwa kama vile saratani wameonekana ni wamama wa nyumbani kuliko wale wanaotoka na kwenda kazini. Sababu ya tano ni mgusano wa kemikali kwa mtoto mchanga ama akiwa tumboni. Kama mama amegusana na kemikali, ni rahisi kwa mtoto kupata kemikali hizo akiwa tumboni ama kupitia maziwa anayonyonya baada ya kuzaliwa. Tafiti zimefanyika kuangalia kemikali katika maziwa ya mama na kugundua kuwa wamama ambao waligusana na kemikali hapo awali kama vile lead, mercury, cadmium na arsenic zilipenya na kuingia katika maziwa. Na sasa tuangalie lengo la pili, vyanzo na mifano ya kemikali hatarishi zinazoathiri afya ya mwanamke na watoto. Chanzo cha kwanza ni kazini. Katika sehemu hii tutaangalia sehemu mbalimbali za kazi. Sehemu ya kwanza ni shambani. Wanawake wengi wamekuwa wakifikiri hawapo katika hatari ya kugusana na kemikali au sumu zitumikazo shambani, yaani viuatilifu, kwa sababu sio wao wanaopulizia viuatilifu hivyo isipokuwa wanaume. Lakini ni ukweli kwamba wanawake na watoto wamekuwa na tabia ya kuingia katika mashamba muda mfupi tu baada ya mashamba hayo kupuliziwa
viuatilifu. Kuingia kwenye mashamba ambayo tayari yamepuliziwa viuatilifu kunaweza kuwafanya wanawake na watoto kugusana na kemikali ambazo tayari zipo kwenye mazao kama vile malathion ambayo huleta shida katika mfumo wa fahamu. Sehemu ya pili ya kazi ni viwandani na migodini. Wanawake wanaweza kugusana na kemikali zinazotumika katika kuvuna bidhaa mbalimbali za migodini ikiwemo dhahabu. Kemikali hizo ni kama vile mercury ambayo inaleta madhara katika mfumo wa fahamu, figo pamoja na kinga ya mwili. Kwa upande wa viwanda vya mafuta yanayotumika katika vyombo vya moto, wanawake wanaweza kugusana na kemikali zinazotoka hewani wakati wa kujaza mafuta katika vyombo mbalimbali vya moto. Kemikali hizo ni kama vile benzini ambayo husababisha kansa na kuleta madhara makubwa kwenye vinasaba. Sehemu ya tatu ya kazini ni sekta zisizo rasmi. Katika sekta hizi tutaanza na saluni za kike. Wanawake wengi wanafanya kazi katika saluni za kike. Katika saluni hizi kuna bidhaa mbalimbali za nywele zikiwemo spray za nywele, kufukiza, dawa za nywele, mafuta na rangi za nywele, kung'arisha ngozi na kadhalika. Bidhaa hizi zimeonekana na kemikali kama vile formaldehyde ambayo huchubua ngozi na kuleta madhara katika mfumo wa upumuaji. Sekta nyingine zisizo rasmi ni ufagizi wa barabara. Wanawake wanaweza kugusana na kemikali zinazoambatana na moshi mchafu utokanao na vyombo vya moto barabarani kama vile sulfur dioxide ambayo ina madhara makubwa katika mfumo wa upumuaji. Sekta nyingine zisizo rasmi ni utengenezaji wa batiki, kanga na vitenge. Wanawake wanaweza kugusana na kemikali zinazoambatana na rangi zinazotumika katika kuweka madoa kwenye nguo hizi wakati wa kutengeneza. Kemikali hizo ni kama vile formaldehyde, ammonia na acetic acid ambazo zina madhara kama vile kuchubuka kwa ngozi, macho kuuma, mafua pamoja na chafya. Sehemu ya 4 ya kazini ni huduma za jamii kama vile sekta za afya. Wafanyakazi katika sekta ya afya wanaweza kuathirika na kemikali zinazopatikana katika vyanzo mbalimbali katika sekta ya afya. Vyanzo hivyo ni kama vile wakati wa kufanya usafi katika maeneo mbalimbali ya hospitali, lakini pia wakati wa utakatishaji wa vifaa vinavyotumika kutoa matibabu. Picha hii inaonyesha wanawake wakifanya usafi ambapo wanaweza kugusana na kemikali zinazopatikana kwenye sabuni wanazotumia. Kemikali hizo ni kama vile glutaraldehyde na formaldehyde ambazo huongeza hatari ya kupata ugonjwa wa pumu. Sasa tuangalie chanzo cha pili cha kemikali ambacho ni nyumbani. Chanzo cha kwanza nyumbani ni sabuni za kufanyia usafi. Wanawake na watoto wanaweza kugusana na kemikali zilizopo kwenye sabuni wakati wa kufanya usafi. Kemikali hizo ni kama vile hydrochloric acid ambazo husababisha kukohoa na kupumua kwa shida. Chanzo cha pili cha kemikali nyumbani ni vipodozi. Wanawake wanaweza kugusana na kemikali zilizopo katika vipodozi mbalimbali kama vile mikorogo, poda na lipstiki. Tafiti zimeonyesha kuwa wanawake wengi wanatumia vipodozi vyenye kemikali kali kama vile lead na mercury
ambazo husababisha saratani. Chanzo cha tatu cha kemikali nyumbani ni viuatilifu. Wanawake na watoto wanaweza kugusana na kemikali zilizopo kwenye viuatilifu ama sumu zinazotumika kuua wadudu wakiwemo mbu, nzi, panya, mende na sisimizi. Tafiti zinaonyesha kuwa wanawake hupendelea kutumia viuatilifu maarufu kama vile rungu na hiti kama ilivyoonyeshwa kwenye picha hapo. Viuatilifu hivi vina kemikali kama vile tetramethyl na cypermethrin ambazo huleta shida kwenye mfumo wa fahamu. Chanzo cha nne cha kemikali nyumbani ni uchafuzi wa hewa nyumbani. Wanawake na watoto wanaweza kugusana na kemikali zinazoambatana na gesi chafu na moshi utokao katika majiko yanayotumia mkaa pamoja na kuni. Gesi hizo huchafua hewa nyumbani kama ilivyoonyesha kwenye picha hizi. Gesi hatarishi sio rahisi kuonekana kwa macho. Gesi hizo ni kama vile carbon monoxide na sulfur dioxide ambazo huleta madhara makubwa kwenye mfumo wa upumuaji pamoja na moyo. Na sasa tumalizie lengo letu la tatu. Njia ambazo kemikali huingia kwenye mwili wa mwanamke. Mwanamke anaweza kugusana na kemikali kwa njia kuu tatu. Njia ya kwanza ni njia ya hewa. Kama ilivyoonyeshwa pichani hapo, mwanamke anaweza kugusana na kemikali kupitia mfumo wa upumuaji, yaani puani. Kwa mfano, mwanamke anaweza kugusana na kemikali kupitia hewani wakati akipulizia viuatilifu ama sumu kudhibiti wadudu nyumbani. Njia ya pili ni njia ya ngozi. Kwa njia hii mwanamke anaweza kugusana na kemikali moja kwa moja kwenye ngozi yake. Kwa mfano, mwanamke akitumia vipodozi kama vile mikorogo hupenya moja kwa moja kwenye ngozi yake. Njia ya tatu ni njia ya kinywa. Wanawake na watoto wanaweza wakagusana na kemikali endapo watakula vyakula ama kunywa vimiminika vilivyoambatana na kemikali. Njia hii hutokea mara nyingi sana kwa watoto kwa sababu huwa wana tabia ya kugusa vitu na kuweka vidole midomoni. Kwa mfano, kucheza na makopo ambayo awali yalitunza viuatilifu. Na huu ndio mwisho wa somo letu la kwanza. Asanteni.